Agizo hilo la serikali limekuja wakati utafiti wa maji ya juu ya ardhi ikiwemo mito na mabwawa ukionyesha kupungua kwa kasi ya maji hayo kutokana na ongezeko la shughuli za watu pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Mkurugenzi wa rasilimali za maji anasema hatua za makusudi zinahitajika kunusuru maji ya ardhi ambayo yanaweza kuwa mkombozi kwa siku za baadaye. Kwa sababu kuna influx ya watu wa huduma, yani ya uchimbaji, bila kufuata misingi na taratibu zinazotakiwa. Kuanzia utafutaji, utafiti yani, groundwater exploration. Lakini lingine swala la drilling, groundwater drilling, au borehole drilling. Unakuta wengine hawana fani hiyo, lakini kwa sababu wamenunua mashine, wametafuta tu watu, wanafanya. Sasa tuna sheria sasa ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009. Na mle ndani kuna chapter kabisa ya groundwater, mao maji chini ya ardhi. Jinsi gani ya kutafuta, nani anayepaswa kutafuta maji chini ya ardhi? Mkuu wa mradi huo wa utafiti wa maji ya chini ya ardhi barani Afrika kwenye eneo la kusini mwa jangwa la Sahara GroFutures, Profesa Jafet Kashaigili amesema utafiti huo wa maji ya chini ya ardhi unaofadhiliwa na serikali ya Uingereza utabaini kiasi cha maji kilichopo, ubora wake na matumizi ya maji kwa shughuli za kilimo, viwanda na nyinginezo. Kwa hiyo lengo kuu la utafiti huu, tunataka tukuze misingi ya uelewa na utaratibu mzima wa usimamizi wa maji chini ya ardhi, lakini pia kuweza kuyafahamu vizuri ili baadaye huko mbeleni tuwe na matumizi endelevu ambayo yatatusaidia kukabiliana na haya matatizo tunayoona juu ya upungufu wa maji, lakini pia tuweze kuhifadhi mazingira yetu vizuri, lakini pia tuweze kutosheleza shughuli nzima za interventions. Akifungua mkutano huo wa wadau wa maji kwa niaba mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza, mkuu wa wilaya Richard Kasesela amekiri kuwepo na changamoto kubwa ya matumizi ya rasilimali hiyo inayosababisha migogoro na kutaka utafiti huo kuja na suluhu ya kudumu. Tumepata changamoto kubwa sana kwenye mgawanyo wa maji katika taifa letu. Na changamoto hiyo imeleta migogoro mingi. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.